naona huku mmesafisha, kumekuwa kusafi. Mr. Ali the Great amekuja na idea nzuri sana. Area Magogoni, mtakatako wakusanye tu mali pamoja, mali inafakua, itakuwa vyema sana, tuweze kudumisha usafi katika Magogoni yetu. Hakika sasa hivi tuko kwa mazingira masafi. I'm very happy. Naomba wakazi wa Magogoni tumuunge mkono huyu kijana.